hapo tu kwa Raila hapo. Raila Amolo Odinga ni mubaya 100%. Mwambie. Kuna media, kuna mada imetoka hapa. Stand imekuja, stand imekuja. Ya nani ya. Nani waje tukuyeye ili waambie uja mambo. Jamani, kuna pesa kidani. Stand. Usiogope sawa. Haya. Upside down. Mimi kuna mada nimekuja nayo bila kuongea na bila kuogopa. Mada yako. Bwana speaker, inafaa tuongeleshane ukweli. Ile wakati Raila Amolo Odinga alichukua, alichagua cabinet, alikumbuka kuna bunge la wananchi Jakaranda. Na kutokana na hiyo angejua hii Jakaranda wanasemanga ni ya baba, ni ya baba. Wale wanaitanga baba. Lakini mwishowe alichagua akina nani? Babu Wino. Wembakasi East. Someone who is none. Lakini Raila Amolo Odinga kitu alifanya bila kusema ni Raila Amolo Odinga ni mzuri, Raila Amolo Odinga ni mbaya sana kabisa. Wewe. Unasema ni. Ongea bwana. Ongea. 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 Hebu endelea, hebu endelea. Hebu endelea. Hebu endelea kidogo. Hebu endelea. Endelea. Hiyo yake inakuwa kama hiyo. Lakini tunge. Hebu endelea kidogo. Uko na security. Nikwambia mimi ni lawyer, mimi ni lawyer. Mimi ni lawyer. Bwana acha kelele bwana. Aongea. Bwana endelea. Endelea. Acha aongee. Haya. Niko kwa kitu. Lazima ambiwe. Bwana speaker. Nikiongea tena nikirudia. Rudia hapo tu. Bwana ila hapo. Raila Amolo Odinga ni mubaya 100%. Mr. Speaker, point of order.
Wacha nikwambie ukweli 100%. Yes. Hata kama nitatoka hapa nikiambiwa nitoke nje. Yes. Hakuna. Yes. Hakuna. Na niyo ninasema hakuna. Bila Raila Amolo Odinga atakuja kuleta mtu wa Jakaranda akuja aende kwa hiyo siri. Hata wewe unajua ni ngumu. Kama Babu Owino amepigania akiwa na maandamano ikitoka anasanya vijana hapo wanaenda lakini hajaweka kwa CS. Mambo hapa anataka. Hapo na kazi. Hapo na kazi. Wanaita alikuwa na kazi. Hapo si amekuwa hapa na faida kushughulikia babu. Alikuwa na kazi. Hapo na kazi. Juu na swali. Acha nimcorrect. Bwana. Kitu waje kunicorrect. My friend, waje. Ameenda kwa sana hapa kuna kuna. Waje kunicorrect. Niko na swali. No. Endelea tu. Waje bwana, hakuna swali hapo. Endelea. Kitu nasema hivi. Watu wa kunge la Jakaranda. Sisi wenyewe ndio tunavacha fruit area. Si watu wachache wenye watakuja wapatane na Raila Amolo Odinga au wafikie kwa wale watu ndio wafikie Raila Amolo Odinga. Then wakikuja hapo bwana speaker wanaongea hapa na then kiti kikuja hapa ninyi mpaki. Yes. Time. Ninyi mnakaa pale, ninyi mnakuwa tu mmekaa pale. Lakini hizi mija zote zinaweza kuwa zinasanya data zote za hao watu wenye wanaongea hapa. Lakini after all unapata wale watu wamepata kitu kidogo. Lakini hakuna kitu yenye watu wamejua. Niambia baba kitu. Sio mimi naambia Raila Amolo Odinga. Mwambie. Raila Amolo Odinga. Utakana na kwa mpaka KCC.
Anda unajua jacaranda vizuri si hata ujui. Unajua jacaranda vizuri. So bwana speaker, kitu nitaka kukwambia Raila vizuri anajua jacaranda. Si hata ujui. Na anajua hii bunge la jacaranda. Na anajua ile muti ilikatwa pale. Anajua. You get the point. Ukiona tukiongea hapa msiseme hatu tunachukia Raila Amolo Odinga. Aya, mwambie. Kitu yenye Raila Amolo Odinga nafaa fanya ni kitu moja. Acha ukono man. Waenda wazee wa mtu mmoja hapa. Hata kama ni kongo, hata kama ni West Kid ama Kristo. Mtu mmoja kwa akupaje. Mmoja ataongoza hii bunge. Yes. Lakini si hata anachukua wazee wanataka naweka huko kwa nini? Mwambie. Heri kumwambia ukweli kuliko hata kumwambia nitoke. Heri Raila Amolo Odinga ni mbaya. Unataka weke. Thank you. Ruto.